الحمد لله الذي ارتضى لنا الإسلام وجعل فيه عزنا وبعث سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم فجمع به شملنا ولما به شعثنا وأنزل عليه القرآن فوحد به صفنا ورفع به ذكرنا وأعلى به شأننا وسد به خللنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه كان عبدا شكورا وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته إنه فقد فاز المتقون عباد الله miongoni mwa mbinu mbadala inayotumiwa na makafiri duniani kutaka kuizima nuru ya Uislamu na kuondosha Waislamu duniani ni kuharibu na kupoteza historia yao. Hii ni miongoni mwa silaha ambayo hutumika sana, hufuta historia. Na leo tunashuhudia maeneo mbalimbali yenye historia nzuri ya Uislamu, kadiri siku zikienda mbele yanafutika, na zile shairi ambazo zinadhihirisha hilo basi hufutwa na kugeuzwa kwa maana nyingine isiyo kwa ile ambayo Uislamu uliweka. Hili halifanywi kwa bahati mbaya, ni jambo linalofanywa kwa makusudi. Ukielewa hilo Muislamu hautoshangaa kile kinachoendelea duniani leo, hasa katika ardhi iliyosheheni historia kubwa na iza kubwa ya Uislamu katika nchi ya Palestina. Ukilijua hilo, na Waswahili wanasema usipoijua historia yako tegemea kuwa mtumwa katika maisha yako yote katika ulimwengu tuliokuwa nao. Ndugu zangu watukufu waumini, njooni pamoja nami katika siku yetu ya leo ya Ijumaa, kwa muda mfupi kabisa tujiulize maswala na tuondoke na majibu. Kwa nini uvamizi? Kwa nini uonevu? Kwa nini pamoja na maonevu yote haya dunia, tena la kushangaza hata wale ambao Waislamu na nafasi zao umethubutu kufunga midomo yao, hawasemi chochote? Kweli damu ya Muislamu
Kweli ardhi yenye historia kubwa, akina mama, watoto wanadhalilishwa kupita kiasi na watu wanazuia, hakuna mtu kusogea. Ana nguvu gani huyo katika ulimwengu? Na hatimaye jamii inatazama tu, watu wanateseka. Kwa muda mmoja watu wanakufa 500, kituo chenye kuhifadhi watu, na watu wanahisi ndio sehemu ya kwenda kukimbia, angalau kujificha katika maeneo ya makambi na maeneo ya hospitalini na maeneo ya balozini. Basi ndio humo watu wanapigwa. Nini tatizo? Kuna nini katika nchi hii? Muislamu, kuwa pamoja nami katika muda mchache tupate angalau kuondoka na kitu, asa ikakupa mwamko mwingine na hisia nyingine katika kuitekeleza na kumwabudu Mola wako katika maisha yako ya kila siku. Ndugu Waislamu, kinachoendelea katika ardhi ya Falastini ni mahbitul wahi, katika eneo ambalo wahi umeteremka kwa manabii, mitume wengi kwa wingi, ni katika ardhi ya Falastini. Wengi mitume wametoka katika Bani Israil, na ardhi hii ina historia kwa mitume wote waliotokana na ukoo wa Bani Israil. Leo inaitwa Israel kwa sababu ndani ya ukoo huu kuna watu ambao hawakutaka ukweli, na japo kwa maujua ukweli wakafanya fujo, wanaendelea kufanya fujo mpaka leo. Ndio isme Israel na Israel. Kwa hiyo Falastini ni mahbitul wahi, ardhul anbiya wa shuhada, ni ardhi ya mitume wa Allah na ardhi ya mashahidi. Mitume wengi wameuliwa katika ardhi hii ya Falastini. Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu warda ana ripoti katika hadithi iliyokuwa ndani ya Sahih Bukhari ya kwamba anasema Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu warda, qultu, nilisema mimi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, ayu masjidin wudiya awalan fil ardi, ayu masjidin wudiya fil ardi awalan, ndo msikiti wa mwanzo katika ulimwengu huu kutengenezwa au kujengwa ni upi? Qala, mtume akasema al-Masjidul Haram, ni Masjidul Haram iliyo katika nchi tukufu ya Maka. Qala qultu thumma ayu, sahaba anaendelea kutueleza, nikasema tena kisha ni upi uliofuata? Qala, akasema al-Masjidul Aqsa, Masjidul Aqsa, ambao huu ndio unaopatikana katika ardhi ya Falastini, Kudus. Ukisikia ni hii Masjidul Aqsa iko katika eneo hilo. Bahati mbaya Waislamu wengi leo, generation yetu leo, wallahi haifahamu vizuri historia ya msikiti huu. Na ukiweza kuuliza, mfanya kidogo tu assessment kwa vijana, basi mtu hajui kitu. Huko anaweza kutaja Masjidul Haram, lakini Masjidul Aqsa na mazingira yake ni vigumu sana watu historia kujua. Qultu, nikasema kam kana bainahuma, haya msikiti wa kwanza Masjidul Haram, wa pili al-Masjidul Aqsa. Akauliza sahaba huyu, baina ya Masjidul Haram na Masjidul Aqsa kujengwa hapa palipita kitambo kiasi gani? Qala, akasema Mtume Muhammad sallama 40 sana, ni miaka 40 sana, miaka 40 baina Masjidul Harami Masjidul Aqsa ni miaka 40, ndipo ukajengwa Masjid al-Aqsa. Qila fi tarikh Masjid al-Aqsa imejengwa na Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Masjid al-Aqsa imejengwa na Nabii Suleiman, panasema katika historia hivyo. Si maudhui yetu hiyo. Maudhui ni kujua Aqsa ipo wapi. Ipo katika ardhi ya Falastini, kuonesha kwamba dini hii ya Uislamu Allah tabaraka wa taala anatuthibitishia sisi, kama unavyoiona heshima ya Masjid al-Haram ndani ya Maka tukufu, ndivyo ilivyo heshima
ya Palestine kupitia Masjid al-Aqsa katika eneo hilo. Allah anasema subhana alladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Utukufu ni yule ambaye aliyemtoa mja wake katika sehemu ya usiku kutoka Masjid al-Haram kwenda Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawla, msikiti ambao pembezoni mwake mbarikiwa. Hii ndio ardhi ya Palestine, ndio ardhi ambayo Nabii Musa alayhi salatu wasalam aliagizwa na Mola wake aende na watu wake katika ardhul muqaddasa, ardhi takatifu, ardhi tukufu, ni ardhi ya Palestine. Waislamu, kibla cha mwanzo cha Uislamu kwa muda wa miaka 11 ni kibla ambacho kilikuwa katika Masjid al-Aqsa Palestine. Wamegeuziwa kibla Uislamu akiwa Madina, na msikiti ule unaitwa Qiblataini, ndani ya sala moja. Aqsa, sala hiyo Masjid al-Haram, ndani ya sala moja wakati wakielekea Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo Aqsa ni kibla cha kwanza cha Uislamu kuelekea, kabla Masjid al-Haram ilikuwa ni Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa ndio sehemu ambayo Allah tabaraka wa taala aliwakusanya manabii wote na wakasalishwa na khairu khalqillah Muhammadun sallallahu alaihi wasallama katika Masjid al-Aqsa. Mtume sama akiwa ni kiongozi. Masjid al-Aqsa Palestine ndio ma'raj al-Habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama, ndio sehemu ambayo Mtume salama alipanda kuelekea mbinguni katika ardhi hiyo au eneo hilo. Hivyo Muislamu wadhania kheri kama hii na mazingira kama haya, vipi awe adui asiyeutakia kheri Uislamu huu ambaye hakuanza leo, tangu karne na karne yupo, aachie tu basi mazingira yaende hivi hivi tu basi? Haiwezekani. Ndugu zangu watukufu waumini, Allah anasema walan tardha anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Hii ni takrirur rabbani. Allah anathibitisha Mayahudi never and ever hawatoweza kuridhia kwako wewe Muhammad salama na kwa wafuasi wako wote watakaofuata mpaka kiyama kitasimama, hawatoridhia ila wao wawafuate wao. Hili ndilo ambalo wao wanaolitaka katika ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo harakati mbalimbali kila zama, kila nyakati, wao wanaziweka kuhakikisha kwamba wanafikia truth na lengo lao. Sasa hawa bwana walikaa wakatafakari, baada ya kuona kipindi hicho cha nyuma historia yatueleza namna walivyopigwa na Hitler na kuuliwa kupita kiasi. Baadaye sasa ikaja fikra, kwa sababu hawa wana wasaidizi, ingawa wenyewe ndio wenyewe akiwa na wasaidizi, wamekaa wakatafakari, tufanyeje sisi? Tunaitaka ile ardhi, tutaipataje ardhi ya Palestine? Tukawa sisi ni watawala eneo lile, tukaweka vizuri zile kumbukumbu za mababu zetu katika itikadi yetu tulikuwa nayo, tutafanya nini? Kwa hivyo kuna harakati mbalimbali za Kiyahudi ambazo zina majina tofauti. Lengo na madhumuni ni kufuta Uislamu tu, hakuna nyingine. Harakatu yahudia khatira thalatha, harakati za Mayahudi ambazo ni hatari ziko tatu. Moja, yahudu daunama. Hawa daunama ni neno ambalo wamelichukua katika nchi ya Turki wakati huo, wakajinasibisha kwenye eneo hilo, lakini ni wanafiki. Hawa harakati zao wanaingia kwa kusilimu kwa uongo na kuchanganyika na jamii ya Kiislamu. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaovuruga Waislamu wakijiona wao ndio miongoni mwa Waislamu. Na hili alikuanza leo, hata zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio walivyokuwa, na wanaendelea kufanya hayo. Na hawa ndio ilikuwa chachu ya kuharibu ile Islamic, ile kopi Islamic State, ile khilafa ya Ottoman Empire. Hawa kwa asilimia kubwa ndio washawishi wakubwa na walioingia na wakabadilisha thakafa ya Uislamu kwa
mbinu mbalimbali. Hatimaye 1925 khilafa hii ikaondoshwa duniani. Miongoni mwa watu ni hawa Mayahudi wa sampuli hii, ambao wao wanakuwa wanaingia kwenye Uislamu, wanakuwa Waislamu, lakini si kwa maana Waislamu, wana malengo yao katika kazi wanaifanya wao. Hii ni moja katika harakati ambao wanaifanya wao, hawawi nje wala mbali na Uislamu, na kuwa ndani ya Uislamu. Utashangaa leo Waislamu kadiri wakifanya mambo yao, mwisho wa siku vurugu, hawaelewani, wanavutana. Nini tatizo? Miongoni na matatizo ni watu hawa kuingia na wakatengeneza watu. Usidhanie katika eneo lako hili atakuja Yahudi ambaye ana asili ya uzungu. Yahudi ni fikra, Yahudi ni itikadi. Kuna mtu ametengenezwa, amemeza fikra za Kiyahudi, anazo na ni mtumishi mzuri wa fikra za Kiyahudi, mtakuwa naye katika maeneo yenu. Huu ndio kweli. Mambo haendi, haya ndio mazingira. Watu wanatolewa kwenda maeneo mbalimbali kujifunza masuala mbalimbali. Miongoni mwao wanafundisha mambo haya, wakirudi na kufundisha wenzi wao, tunakuwa nao katika maeneo yetu sisi, mambo yanakuwa na susa. Miongoni mwa sababu ni hii. Harakati nyingine Almasunia au ni Freemason, ambao hawa mara nyingi sana wanajificha katika hizi United Nations za kimataifa hizi. Wanaingia katika kila shirika wakitengeneza mazingira kwa dhahiri, unaona kama hawa wazuri, wana nia nzuri, wanataka kushughulikia afya za watu duniani na kadha kadha. Kumbe hapana, wana yao. Hawa wamejigawa, na wengine wanakuwa mara nyingi sana wanahusika na masuala ya anasa kupita kiasi, na kutaka watu kufanya wewe wana fedha nyingi, wao wana uchumi mzuri. Sasa ili ufikia hatua hiyo, lazima kubaliana na wao na wanavyotaka wao, washakutoa, washakuharibu. Kwa hiyo mara nyingi sana katika maeneo ya kiuchumi, kijamii, ndio wanavamia zaidi wao, wanaingia katika maeneo hayo. Kwa hiyo kuta jamii ya Waislamu wapo, majina ya Kiislamu, lakini maisha yake ni kifreemason. Dini yake ya Mungu haipo, imebakia dini ni jina, lakini matendo na zile upiganaji na kuhangaika hakuna kabisa. Hiyo ndo miongoni mwa malengo ambayo wao wanayo. Na harakati nyingine ambayo iko sasa, tunayo zama za leo, ni hawa Suhuyunia. Suhuyunia kwa lugha ya Kiarabu hutumia hivyo. Neno Suhuyunia, kana Suhuyun ni ism jabal fi Palestine, ni jina la mlima katika huko Palestine. Kwa hiyo wao walipoandaa, walikaa vikao katika maeneo ya Ulaya kupropagate tutafanyaje sisi kuweza kuipata na kuwa wenyeji na watawala katika ardhi ya Palestine, ili tubadilishe utamaduni ule wote. Jamani Waislamu, maeneo mengi duniani yalikuwa na athari za Kiislamu, Spain hizo ambayo ilikuwa ni Hispania, zimeharibiwa. Hauoni tena Uislamu, unaona zaidi ni makafiri na mambo yao tu, lakini kumbe kuna athari nyingi za Kiislamu zimeharibiwa. Iqra'u tarikh. Waislamu, tusome historia yetu, tuangalie mazingira. Kutolijua hilo, wewe utashangaa unakwenda tu. Tena sometimes unapitishwa katika khairi zako hizo hizo, kumbe maasi ya Mungu unapelekwa sehemu usiyojua, wewe hujui, lakini unakwenda tu. Hawa sasa ambao tunaita kwa lugha ya Kiswahili Mazayuni, Zionist, Suhuyunia, hawa sasa, hii ni harakati ya kisiasa duniani ambao ndio walioshauriana Mayahudi hawa wote duniani wakusanyane, wawekwe wapi? Ushauri ulikwenda katika maeneo mbalimbali, lakini sehemu iliyotakiwa hasa ni Palestina. Wakaenda pale, ndio chimbuko la kuwepo dola ya Israeli pale. Sababu kubwa ni kupitia taasisi hii ambayo inafanya kazi duniani kwa malengo ya ushawishi mkubwa sana. Dola ile ilipoanza pale, kabla yapo katika maeneo yetu sisi mengi duniani, tulikuwa tukiona juhudi za Palestina mpaka watu wanajipa majina Palestina kadha kadha. Lakini leo hii Israeli alipochukua dola pale na nguvu waliowezeshwa na Umoja wa Mataifa, vibaraka wao, basi amekuwa akitoa support kubwa sana duniani, akitoa misaada. Nini madhumuni yake? Hatoi tu, anatengeneza ukuruba na watu waelewe kwamba ni mtu mwanadamu ana nia nzuri, kumbe masini ya Mungu sivyo kabisa, ana malengo tofauti anayeyafanya. Nyamazeni kimya, ashakupeni msaada.
Sasa leo yanayofanyika duniani, anasimama bwana wa dunia Marekani, anaambia na msupport Israel. Haya, wewe mwingine utasemaje? Utasema nini? Ndio utakuta kwamba nchi nyingi zimenyamaza kimya, na kama baadhi ya nchi ambazo zina Waislamu wako asilimia kubwa wamesema ni nchi chache sana, lakini wengi wamenyamaza kimya, wanalinda maslahi. Bwana mkubwa ameshasema nikiingia mimi itakuwaje, na yeye anahitaji kuishi zaidi duniani. Haya ndio mazingira Waislamu, yani zile tamaduni, fikra na mambo ya Kiyahudi tumeyavaa sisi kwa asilimia zote. Pamoja na yote haya, Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani sura ya 59 aya 14, sifa ya Mayahudi pamoja na yote wanayotengeneza ni watu oga sana, na sababu ya kuoga sana, wanapenda zaidi maisha duniani, raha ya dunia wanaipenda sana. Kwa hiyo hata wakitaka kupambana na nyinyi, basi wana njia wanaitumia wao. Allah anasema la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur. Hawa wakitaka kupigana na nyinyi hawapigani hali ya kuwa wamejikusanya pamoja kupigana nyinyi kufesi. Angalieni inavyosema aya, na angalieni mazingira yanayoendelea katika ardhi ya Palestina. Yahudi yeye si kwamba hawa jamaa dola Israeli si kwamba wanasogea kupambana na wajamaa face to face, la. Wao wanachofanya ni kuvizia katika maeneo ambayo wanajua wataua watu wengi, urusha mabomu na kuua. Hawaendi kama wao njoni kama Naomi, hawasogei mazingira hayo, kwa sababu Allah anasema hawapigani na nyinyi hali ya kuwa wamejikusanya illa fi quram muhassanatin. Wakijikusanya basi wanakuwa katika maeneo ya miji ambayo umeweka ngome madhubuti, kuta mwezi kuwafikia, hapo wanaweza kufanya, au miwarai judur, au nyuma ya kuta. Lakini vinginevyo hawaji face to face kwa nyinyi. Ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Anasema Allah, vita baina yao ni vikali sana, utawadhania wamoja lakini nyoyo zao ni tofauti. Hayo ni kwa sababu ni watu ambao maskini ya Mungu ni majahili, wasiokuwa na akili, hawatambui kitu maskini ya Mungu. Waislamu, sifa hizi za Mayahudi ndizo tulizokuwa nazo sisi leo. Ba'suna bainana shadid. Sisi kwa sisi tuna visasi vikubwa sana, chuki baya sana. Wakati mwingine Muislamu jamani mwenzio anakueleza jambo ambalo liko wazi, jamani hili tulifanyalo sisi, nanyi nani ambaye angalau atazame kwamba yuko vizuri, na alifanya jambo ambalo mtume kaagiza, maswahaba wamelifanya, lakini alikataja jambo ambalo mtume hajaagiza, maswahaba hawajafanya. Wao unafanya jambo ambalo mtume hajaagiza, maswahaba hawajafanya na matabi hawajafanya, lakini inaonekana mie ndio mbaya, mimi ndio adui mkubwa, wewe uko salama, na vita inakuwa ni kubwa, adui mkubwa sana, maneno makali. Sasa tuulizane Uislamu, nani yuko katika mstari sahihi baina wewe unaofanya jambo lile mtume hakulifanya, maswahaba hakulifanya, matabi hakulifanya, lakini wewe umelifanya, mimi nimesema hapana, hilo naliacha, kama ni khairi basi ingefanywa hapo awali, kwa kuwa hakufanya basi naacha. Nani yuko salama zaidi? Lakini inaonekana mimi mbaya zaidi, sipendezi na haribu dini. Ba'suna bainana shadid, vita baina sisi ni vikali sana. Fikra za Kiyahudi tumesukwa sisi, hatuoni kama tumetengenezea mazingira haya Waislamu kuwa katika hali hii. Lengo ni kuchafua mazingira, wao endelee kuwa na nguvu katika ulimwengu tuliokuwa nao. Utabakia mimi na wewe ni masuulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema kwenye Qur'ani katika sura al-Baqara, wala tajidannahum ahrasa an-nas ala hayatin, miongoni mwa watu ambao wanapenda zaidi kuishi ni wao. Sifa hii pia Waislamu leo tunayo sisi. Raha ya maisha imekuwa ina nafasi kubwa. Kwa hiyo dini ya Mungu ina nafasi kwa sababu ya raha ya maisha. Muislamu hajisumbui dunia kujua, hataki kushughulikia dini yake, anahangaika zaidi na maisha yake. Ukimwambia asikii, amechukua fikra hii, maisha kwake ndio kila kitu.
Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo anayezungumzia Thauban sahaba radhiyallahu ta'ala anhu ndani Musnad Ahmad, anasema yushiku an tadaa alaykumul umam min kulli ufukin kama tadaa al-aklatu ala qas'atiha. Anasema mtume salama, yushiku, inakaribia, an tadaa alaykumul umam, kualikana, kuitana kwa ajili yenu nyinyi mataifa mbalimbali katika kila pembe ya ulimwengu, kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha, kama unavyoona walaji chakula, akalatu, walaji chakula, njemba za watu wengi wasiopungua 10 wanaitana kwenye chakula kwenda kula kwenye ile sahani. Basi namna wanavyovamia ile chakula kwenye sahani ndio mvamio ambao mnafanyiwa nyinyi umma wa Kiislamu. Watu mbalimbali, kila mmoja kwa sampuli yake na nguvu anayoweza, anavamia kwenu nyinyi. Maneno haya kidogo yalishughulisha. Qala, anasema sahaba, kulna ya Rasulullah, tukamwambia mjumbe wa Allah, amin qilati yawma idhin, hivyo sisi siku hiyo tutakuwa ni watu kidogo sana mpaka tuvamiwe kiasi kama hicho? Watuvamie namna hiyo tutakuwa ni kidogo sana. Qala, mtume akasema, antum yawma idhin kathir, nyinyi siku hiyo ni wengi sana, walakin takununa ghuthaa ka ghuthai sayr, mtakuwa nyinyi kama povu la kwenye wimbi la maji. Ghuthaa ka ghuthai sayr, mtakuwa povu kama povu la kwenye wimbi la maji. Wimbi la maji hutoa povu nyingi sana, nyingi kweli kweli, lakini ukipuliza kidogo tu au ukigusa kidogo tu lote la achana. Hivyo ndio utakavyokuwa, ni wengi lakini dhaifu, hatuna nguvu yoyote. We are not say, tupo tu. Tusema, akaendelea kusema, fatunza'u al-mahaba, tuntaza'u al-mahaba min qulubi aduwikum, letisho ambalo nyinyi mlikuwa nalo litaondoshwa kwenye nyoyo za adui yenu. Mtakuwa nyinyi hamuogopeshi tena, hamtishi tena, adui yakuogopeni. Waj'alu fi qulubikum alwahna, na Allah tabaraka wa taala atarembea katika nyingine, la yukudhifana, hapa ataweka kwenye nyoyo zenu nyinyi, ataweka alwahna. Maswahaba wakauliza, qala qulna mal wahnu ya rasul, wa mal wahnu ya Rasulullah, nini maana wahna ambayo inakusudiwa hapa? Akasema, hubbu dunya wa karahiyatul maut. Mimi na wewe tunaambiwa tutakuwa kipindi hicho tunapenda zaidi dunia, raha dunia iko mbele katika maisha yetu sisi, na hatupendi kufa. Mwanadamu Muislamu akiwa na sifa hiyo, sifa hii ni sifa ya makufari, ni sifa ya Mayahudi katika ulimwengu wa sasa, lakini ndio sifa ambayo Waislamu wataivana, kuichukua na kuirithi. Kama alivyosema Mtume, mtafuata nyenendo na mila za hawa hatua kwa hatua. Subhanallah, hata ukija katika le shimo la kenga na nyinyi mtaingia humo. Leo Waislamu tumekuwa na mazingira kama haya. Mapenzi ya dunia yamechukua nafasi kubwa, na kupenda na kuchukia kufa ndio maisha yetu sisi leo. Kwa hiyo mazingira haya yameondosha nguvu kwetu, hatuna nguvu yote hata kama unasali, lakini haya ndio hima yako katika ulimwengu. Nguvu yako huna, udhaifu unao, kwa adui anafanya anavyotaka yeye, na wala wewe huna lolote uliozalo. Nini? Hubu dunia wa karahiyatul maut. Hubu dunia, kupenda dunia, ra'su kulli khatira. Wallahi ndio msingi wa makosa yote Waislamu. Wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروا يغفر لكم، ودعوه يستجب لكم، ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله سبحان من بعث محمدا بكتاب كالشمس في ضحاها، وبالسنة كالقمر إذا تلاها، ومن تبعهما صار في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد إخواني, ndugu zangu katika imani, sisi sote tunapaswa baada ya kujua angalau kwa ufupi kinachoendelea katika ulimwengu wa sasa na kipi kinachotakiwa katika ulimwengu wa sasa hasa dhidi ya Uislamu, basi sisi Waislamu tunahitajika sana kuwa karibu na Mola wetu kwa kuisoma dini yetu tukufu ya Uislamu, lakini kumuomba sana Allah tabaraka wa taala katika hilo na kushikamana sana sana sana. Kwa hivyo ndugu zetu katika ardhi ya Palestina ni ndugu zetu tena kweli kweli, lao lako. Muislamu usiwe na furaha ukaona kwamba yao, la, usiingize propaganda hili. Hilo ni lako na uumie kama unavyoumia wao. Hauko kule, lakini tujimithilishe na hadithi ya Mtume salama katika vita vya Tabuk. Watu wanatakiwa waondoke waende kupambana, lakini kuna watu walikuwa madhaifu, hawana uwezo wa kuondoka kwa nyudhuru mbalimbali, kiasi ambacho baada ya kuondoka kwenda kule wanasikitika. Mtume salama anatoa kauli, jamani nyie, kuna watu hamkati bonde wako pamoja na nyinyi, kilichozuia ni udhuru. Pamoja na sisi nia zao ziko vizuri, udhuru ndio leo wazuia wao, hawezi kufika maeneo kama haya. Kwa hiyo ujira wenu na ujira wao ni sasa nao wanapata. Kwa hiyo mimi na wewe na situshiriki kuumia, kumuomba sana Allah tabaraka wa taala mara kwa mara, kuombea ndugu zetu kwamba wanadhulumiwa, wanaonewa, na lengo ni kuondosha athari ile katika eneo lile. Ifike pahala sasa ile nguvu yote iondoke. Jamani, Masjid al-Aqsa, Mtume salama anakaribia kufa, hajafa, akateua jeshi baada ya kusikia anatoka zake hija. Kasikia jeshi lilikuwa liko na Zaid ibn Haritha, Zaid kashafariki, wamekufa. Kwa hiyo akateua jeshi jingine likaongozwa na Zaid, Usama ibn Zaid ambaye ni mtoto wa Zaid ibn Haritha, aende kule. Usama anataka kuondoka na jeshi, Mtume salama ndo maradhi amekuwa zaidi, akasubiri mpaka Mtume kafariki. Baada ya kufariki, uongozi anachukua Abubakari, hakuacha, kalitoa jeshi kama kawaida likaenda kupambana. Hali ile imekwenda kwa muda mrefu sana, mpaka ukhalifa wa Umari. Abubakari kamaliza, kaondoka kwa Umari, Qudus ikarejea katika miliki ya Uislamu, na yeye akaenda kabidhiwa funguo rasmi katika Qudus, eneo lile. Baada ya hapo 1947 ardhi ile au eneo lile nguvu imekuwa kwa makafiri sisi tena, ingawa tunaingia, lakini umiliki na mamlaka makubwa bado hayapo katika Uislamu mpaka hivi sasa, na lengo kuwa na nguvu zaidi, ifike pala tuzuilie kabisa, iweke athari nyingine sasa sio ile kupoteza historia hii Waislamu. Hivyo tutakubali sote athari hii ipotee na tuko hai na tunayaona haya? Hapana. Nia zetu, dua zetu, umoja wetu ndo silaha ya haya yote. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonesha udugu huu ukoje. Anasema katika hadithi maarufu na sahihi, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal jasadi, mfano wa waumini kupendana kwao, kuonana huruma kwao na kusaidiana kwao ni sawa sawa na mwili. Idha shtaka minhu udhun, kwenye mwili huo kiungo kimoja kipata matatizo, kikawa kinauma, sawa ni jicho au kucha au kidole, basi ndugu yangu, si tu kidole kile au kucha ule, tadaa ala wasaidu jasad bisahri wal humma, basi mwili wote utashirikiana na kidole kile au kucha ule kwa maumivu na kukesha. Hivi ndivyo Mtume anavyoeleza ulivyo umma wa Kiislamu. Swala ambalo mimi na wewe tujiulize, sisi tuko hivyo kweli? Matatizo ya mwenzako ndo yako yanakuma kama anavuma yeye, unakuwa na hisia hizi? Jiulize Muislamu, kama hauna bado tatizo. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mtume sallallahu anaondosha imani kwa mtu ambaye hana hisia ya kheri kwa mwenzie,
anataka mwenzake amkute maovu, yeye asalimike. Hawe na imani moja wenu mpaka ampendelee mwenzie analolipenda katika nafsi yake. Mimi na wewe, nani asiyependa amani? Nani asiyependa utulivu? Hivyo kweli wenzetu wanaishi katika mazingira magumu, chakula kimezuiliwa, msaada wote usiende, hali imekuwa ngumu, halafu wewe habari hizi unazisikia unapuuza tu. Kweli Muislamu likuume tena kweli kweli, halafu omba dua, shirikiana katika hilo. Umoja wetu ndio ushindi wetu. Tusiwe kama Mayahudi ambao wamesambaratika itikadi yao kwa sababu ya dunia, kila mmoja na anataka yeye, basi unaona wanashirikiana na wewe kwa kutaka wewe, lakini wanapokushinda wewe kila mmoja na lake. Sasa sisi kwa nini tunashindwa kwa umoja wa kushirikiana ili kumuondoa adui anayetuumiza? Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atuoneshe ukweli na ajalie nyoyo zetu zikubali kwamba ndio ukweli na azipatafika kufuata ukweli, na atuoneshe kwamba hii ni batili na nyoyo zikubali kwamba hii ni batili, alafu tupate ufika kuepuka batili hiyo. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi 10. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخوانا الفلسطين يا رب، انصرهم وعنهم وكلهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وبارك على محمد.